Kauli ya Jumanecha kwamba hajaonekana katika tamasha la Wasafi Festival kwa sababu ofa aliyopewa ni shilingi 500 na kwake akachukulia kama dharau imesababisha mjadala mkubwa sana mtandaoni. Miongoni mwa watu ambao wamefunguka kuhusiana na swala hilo ni mwanamuziki mwingine mkongwe ambaye ni Q Chief aliyeshare hivi: "My dearest brother, moja kati ya wasanii pendwa mwenye records zako za kutosha and still you stand alone. Kwanza kabisa nikupongeze kwa msimamo wako juu ya hili. Isitoshe kusema Juma amefanya mengi na anastahili more respect, sio huo ujinga. Mtu aliyekuletea mzigo wa kutosha juzi tu leo ukamrubuni kwa 500. Atafanyia nini zaidi ya kuulewea? Wallahi aibu kubwa kwa kampuni kubwa. Umejitambua thamani yako kubwa, hujawahi kukosa riziki. Kila siku na show hiyo ni kalma na sio kila mtu anayo, itunze. There's still time." Ruge kafa na mengi sana. Kasemwa, kasimangwa, show zake zinaumiza, anawatumia watu, ila tangu aondoke mpaka leo bei zile zile. Why? Juzi tu kakupa fuko la dola tena za kutosha, kaondoka. It's time to change your image. Misimamo sio jeuri, ni growth, which to you sounds like a lack of discipline. Mlikuwa na muda wa kujitafakari na kuitafakari safari ya kaka yetu Nature, but you ignored. Mdogo wangu, kama utaendelea hivi na Tale, kuna siku utasikitishwa. Believe you have time to change, be real, stop acting. Wewe unaona hapa maneno ya Q Chief haya, amempa moyo Jumanecha, lakini pia amemchana Diamond kwamba ajiangalie, badilike, kwa sababu hiki anachokifanya kwa mujibu wa kilichosemwa ni kumkosea heshima mkongwe. Sasa comments za watu mbalimbali. Juzi nimeona unaulizwa kuhusu Mondi kumsaidia Chidi, nikasikia majibu yako, nikagundua umejaa na roho mbaya pamoja na wivu, na umevichanganya vyote kuandika hii post. Acha roho mbaya wewe, ndio maana Fiesta huitwi, Wasafi huitwi, na hata ukipewa interview naibuka umelewa cha pombe. Haya, mwingine anasema 500 plus usafiri plus malazi, inawezekana chakula pia unahudumiwa, plus promo, makamera yanakumulika muda wote. Dunia tunakuomba, kumbe upo ukipiga hesabu sinakuja milioni na hapo. Kwa kweli hiyo 500 yenyewe nyingi, litakiwa 250. Maoni ya watu hayo. Wastani wasanii wakiperform kwa dakika 15 mpaka 20, ina maana Jumanecha kaingia kwenye rekodi kataa kulipwa 500 kwa dakika 15. Hapo mwanzo mngejua kuwa kesho kuna kuchuja, basi jidhatiti ili msije kulaumu watu wetu wanalipa hela ndogo wakati kwenye mfumo ulisha wakataa. Ya mitazamo mbalimbali ya watu, lakini nimeona pia Baba Levo amefunguka hapa akiandika hivi kwa maneno yake: "Hakuna mtu wa Wasafi aliyempigia simu Jumanecha. Wao ni kundi linaitwa TNC. Hakuna msanii atalipwa chini ya milioni 10 kwenye kundi lao." Akaweka kwenye caption, "Wao peke yao watachukua zaidi ya milioni 30. Tuache upotoshaji, mikataba ipo Wasafi." Comments za watu hapa, yani wewe Baba Levo, kwani umekuwa manager wa Wasafi? Mwingine anasema, "Sasa tukuamini wewe au Mlengo? Acha niende. Taarifa imetoka kwa Mlengo alafu tuamini ni uongo. Wewe inakuwa ulienda kwa mkopo. Ukute yeye mwenyewe chawa kama chawa kalipo 200 kuposti hii post." Mwingine anamwambia, "Kwani wewe ni mke wa bosi au ndo shobo zimekuzidi? Jishikilie wewe mtoto wa kiume, acha shobo kama mtoto wa kike, au na wewe ndo ushakuwa Ashura au Majuma, ndala ndefu nini? Kuna wakati na kuelewaga, lakini kuna muda unaboa kinoma. Kwanza leo nishakukataa." Issue ndo hiyo. Q Chief Kamind anataka Jumanecha aheshimiwe, na Baba Levo kasema kwamba pesa waliolipwa ni ndefu na wao wameitwa kama kundi TNC, akiwepo Chege na Temba. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.